Yemeza kumpata. Mtoto wangu atamuua. Mama, hebu. Siwezi. Utakula lapa. Abana, sihitaji kukusumbua. Nitakamatwa usiku kucha. Nafanya kazi. Nilikutana na Pedro. Amekupa maelezo yote yale ni kwa nini ameoa. Hapana, kwa kuwa hakuna sababu yoyote ile. Yeye anipendi na ni hivyo tu. Kwa sababu usiku chochote bali kitu cha kupita tu. Usiseme hivyo, mimi na uhakika lazima kuna kitu zaidi. Lakini hakuna Irene. Pedro si chochote bali. Nadhani nimerogwa. Nakwambia ukweli Pili, mimi nimerogwa. Unafikiri atachukua muda gani kukaa hapa? Haijalishi ni muda gani, vyovyote vile tu baba. Maisha yake atakuwa hatarini kama atarejea tena kule nyumbani. Ndio ni kweli. Haswa kama hakai nyumbani kwako. Giving up my life. Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili pekee.